Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Utufundishe, tuelekeze kama unavyotaka kwa mamlaka ya jina lako na kwa mamlaka ya neno lako. Litia pumzi neno lako likae na nguvu na likafai kwa mafundisho kwa utukufu wa jina lako. Amen. Amen. Pata nafasi ukae, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu sana, tumefikia wiki la 26 tangu mwaka huu uanze, na kama hesabu ya mwaka ni wiki 52, manake hili ndio wiki ambalo linagawa nusu ya mwaka. Hili ndio wiki ambalo linaugawa nusu wa mwaka, kwa sababu 52 kigawanya kwa 2 unapata 26. Kwa hiyo tupo katikati kabisa, na hii ni nzuri sasa kuendelea kukumbushana mambo binafsi na mambo ya kikanisa ili kuendelea kuyatekeleza. Na wiki hii pia kwa neema ya Mungu tunapata nafasi ya kutafakari habari inayosema tuyashike sana maungamo yetu. Tuyashike sana maungamo yetu, na ndani yake pia kuna sikukuu ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Wameunganisha hii kwa sababu ya lengo moja muhimu sana la kutukumbusha kwamba asili na lengo la kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kuanzishwa ni nini, ili tuendelee kujitathmini. Je, tunaendelea kuyashika yale mapatano ya zile sababu zilizotufanya tuitwe kanisa la Kiinjili? Tunafanya sasa hii habari ya kwamba tunafanya, pengine tutahojiana na kulizana siku ya Alhamisi kiundani au Ijumaa kwa neema ya Mungu, kulingana na tafakari ambayo Mungu atatupatia. Tujitathmini tuone, je, kama kanisa tunaendelea kuyashika sana maungamo yetu au tumeanza kuyasahau yale mapatano. Lakini natamani leo nizungumze jambo maungamo binafsi sana, yani mambo binafsi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tutatumia tafakari inasema kukiri ushindi. Kukiri ushindi. Tuyashike sana maungamo yetu, lakini ujumbe ambao tutakuwa nao, tunatembea nao, ni kukiri ushindi. Kwa nini? Kwa sababu nilipokuwa nafuatilia neno maungamo kwenye tafsiri mbalimbali za Biblia, niliona King James kwenye ile Biblia King James yeye ametumia neno maungamo kama profession, ambayo inamaanisha vitu viwili, ama kazi au taaluma, au kazi mtu anaifanya kutokana na taaluma yake, yani ulichokisomea ndo hiyo kazi yenyewe. Lakini Amplified Bible anatumia, anasema formal statement, yani maungamo yeye anatumia kitu kinaitwa confession, ambayo maana yake ni formal statement. Kwa lugha nyingine maana yake tunataka kutumia formal statement kuelekea kwenye profession zetu. Na mimi nikatumia neno moja la Kiingereza, nikasema you have to confess your profession. You have to confess your profession. We have to confess our profession. Kwamba tunahitaji kukiri kitu kinachofanana au kuendana na taaluma zetu. Na nikakwambia kwamba tunapozungumza hii kuyashika sana maungamo yetu, ni kwamba kuna changamoto kadhaa ambazo zinafuatana na ile kazi, lakini kitu muhimu kwetu ni kwamba pamoja na hizo changamoto bado unatakiwa kuendelea kukiri ushindi. Nikasema jana kwamba ni vizuri, ndio maana hata malengo unaambiwa kwamba lazima uyaandike. Angalia Mtume Paulo jana alikuwa anaandikia Waefeso, tulikuwa tunasoma ile waraka kwa Efeso 4. Anasema mimi nawasihi, mimi niliye mfungwa katika Kristo. Yeye anaona kabisa alichoitiwa ni kuwafundisha watu habari njema. Lakini alipoona amebananishwa, amenyimwa uhuru, yeye akaona yani pamoja na wengine wanasema kwamba amenyimwa uhuru, tumemnyima uhuru, tumembananisha, tumemzuia kufanya injili, yeye bado anaendelea kuandika waraka kuende kwa Efeso. Maana yake nini? Mtu hajali kwamba amebananishwa mahali. Maana yake hata kwenye maisha yetu unaweza kunyimwa uhuru mahali fulani, alafu wewe ujali ile changamoto, unaichukulia kama fursa. Unasema sasa hapa ndo nimepata utulivu hapa gerezani, niendelee kuandika nyaraka ziwafikie watu. Maana yake nini? Kwenye maisha unaweza kukutana changamoto kadhaa ambazo zinakubananisha mahali, unajikuta unaona kazi ni nyingi, umepewa kila kitu karibu ni wewe tu, lakini bado hiyo inatakiwa ndio ikusogeze mbele. Useme haijalishi kwamba nina changamoto kiasi gani, lazima niendelee kuyashika maungamo yangu, lazima niendelee kuyashika maono yangu, lazima niifikie ile ndoto ambayo Mungu amenitia, lazima niufikie ule wito ambao Mungu amenitia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye Timotheo leo tumepewa kutafakari kwa habari ya Timotheo. Nitasisitiza hilo la
kuyashika maungamo yetu kwa ngazi ya kanisa, lakini tuzungumze ngazi binafsi. Leo tumepewa kutafakari habari za Timotheo. Timotheo wa kwanza. Niliona ukae ili nieleze haya mambo mwanzoni kama msingi wetu, ili iwe rahisi hata huko tunakokwenda huo na tafakari vizuri. Timotheo, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo, mlango wa 6. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11 hadi 16. Utaona Timotheo anaandikiwa kitu kifuatacho. Mlango wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11 hadi wa 16, anasema bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo haya. Sasa mambo hayo ni yapi? Yameandikwa hapa juu, nitakueleza. Anasema ukafuate haki, utaua, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vile vilivyo vizuri vya imani. Maana yake kuna vita vya kiimani ambavyo lazima upigane. Anasema shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukiungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Kiendelea anasema na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote mbele za Kristo Yesu, anayeungama maungamo mazuri mbele ya Pontio Pilato, kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kuharibiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Paulo kama senior kwenye huduma anamwandikia Timotheo kama junior kwamba bwana, wewe unakuja, na wasomaji wa Biblia wengine wanasema Paulo alikuwa anamwandaa Timotheo kuja kuwa mchungaji, wakiwemo na wenzake kina Tito na wengine, kwa sababu ya makanisa ambayo wamefungua. Sasa wanataka wao wasimamie yale makanisa. Sasa yeye kama senior anamwambia kwamba bwana, kuna haya mambo unabidi uyakimbie, na ukisoma huku juu utaona mambo matatu makubwa ya msingi. Mojawapo anazungumzia juu ya tamaa, kwamba okay, wewe nafahamu wewe ni kijana, nafahamu wewe ni mtumishi kijana, lakini kimojawapo najua changamoto kubwa ni tamaa. Na tena sio tamaa, anazungumzia juu ya mafundisho ya uongo ambayo pia ni changamoto kubwa sana hata nyakati kama za leo. Lakini sio tu hilo, anazungumza juu ya changamoto inayohusiana na uhali ya umaskini, kwamba unatumika sawa kama kijana, lakini najua hizi changamoto tatu ni kubwa sana. Na anaendelea anasema kuna mashindano na nini kwa sababu ya yale mafundisho ya uongo. Anasema sasa mimi nakwambia kwamba kwa wewe ni mtu wa Mungu, uyakimbia hayo maungamo na uendelee kukiri yale maungamo ambayo wewe unatakiwa kuyakiri mbele ya mashahidi wengi. Tafsiri yake maana yake ni kwamba pamoja na utumishi ulionao, lakini najua kuna changamoto utakazokutana nazo, lakini wewe akisha unaendelea kusimamia msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na anatoa mfano mzuri, anasema fanya kama vile Kristo alivyofanya. Anasema alifanya wapi? Alifanya mbele ya Pontio Pilato. Mbele ya Pontio Pilato ilikuwaje? Ni kwamba wakati ule Yesu anahojiwa, anaulizwa kwamba wewe ndio mfalme wa Wayahudi. Yesu akasema wewe ndio unasema. Maana yake hicho unachokisema ndio hivyo hivyo, lakini sasa wewe kwa sababu ndio umekiri, basi hivyo hivyo. Nini? Alikuwa na uwezo wa kusimamia ule msimamo wa kwamba mimi ndiye mbele ya Pontio Pilato. Na kweli walimtesa, lakini ashukuriwe Mungu kwamba alikuwa anajua kwamba pamoja na mateso alionayo, pamoja na mateso na changamoto atakazo kupitia, lakini bado atakufa, lakini baada ya siku 3 atafufuka. Maana yake na wewe unaweza kuwa unapitia changamoto mbalimbali, lakini wakusubirie baada ya siku 3 utakuta umefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake ni kwamba kweli unaweza kuwa unapitia changamoto, lakini wewe endelea kuyashika maungamo, endelea kung'ang'ania. Unaweza kuwa unapitia vishawishi ambavyo vinakuingiza kwenye tamaa fulani ya rushwa, tamaa fulani ya kitu chochote kibaya, tamaa fulani za ujanani, tamaa zozote zile. Unaweza kuwa unapitia changamoto za mashindano kama ndivyo tunavyosoma habari za Timotheo, lakini bado unatakiwa kuendelea kusimamia misimamo yako. Na nilikuwa natafakari sana jana, hiyo ni ushuhuda tu wakati namalizia. Nilikuwa nasikiza redio moja ambayo wanarusha maudhui ya upande wa pili, sio ya dini ya Kikristo. Walichokifanya, wamemchukua kijana mmoja, wanasema anaitwa Petro. Alafu wanamfanya yeye kama ndo awe anahoji maswali, anamhoji maswali yule kiongozi wao.
Nikisema kiongozi wao si unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Yuko redioni. Alafu yule kiongozi wao anaanza kujibu. Anavyojibu utaona anasema hicho unachokisema kwenye Biblia kimeandikwa hivi, kama Biblia kama wewe ndugu yangu Petro anavyoamini kimeandikwa hivi, lakini kwenye vitabu vyetu kimeandikwa hivi. Tafsiri yake wamemchukua yule kijana alafu wanamfanya pale kama gereza, alafu watu wengine ambao tunaamini Injili tuanze kuhama. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu la msingi pale lilikuwa ni kitu gani kimempeleka yule kijana amekuwa tayari kiasi ambacho pamoja na jina lake kuwa Petro, pamoja na maadili yake kuwa ya Kikristo, lakini ameshawishika kuwepo kule Maokota. Yaani wengi umasikini ndio unawafanya watu wengine wanakosa misimamo. Wewe fuatilia vijana wengi ambao wanaingia na mashangazi, sijui wanafanya vitu gani, havieleweki. Kwa nini? Kwa sababu hawana kitu cha kushika. Ndio maana mimi nikasema ni vizuri sana hata vijana kuwaombea. Lakini pia watumishi wa Mungu wengine wanashindwa. Niliwahi kusema mahali, nikasema wengine hata sharikani anashindwa kumkemea mtu mwenye dhambi kwa sababu ndo anayetoa sadaka nyingi. Okay, ni mambo mengine ni ya kitheolojia, sijui tuiteje. Lakini nachotaka kusema ni kwamba watu wengine wanakosa misimamo kwa sababu ya hizi changamoto tatu: tamaa, mafundisho ya uongo na umaskini. Sasa wewe ambaye umesikia hili neno, maana yake lazima uendelee kusimamia misimamo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri sana na Mungu atusaidie sana kama kanisa, kama maisha yako binafsi, kwa sababu unaweza kukutana na changamoto binafsi ambazo zinakulazimu kuingia huko, lakini bado wewe simamia misimamo. Watakusubiri waone umefufuka tena siku ya tatu. Alafu itakuwa kwa ushindi tena kama Yesu alivyofufuka. Na Mungu alibariki neno lake. Amen. Amen. Tusimame. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya vijana, asante kwa ajili ya watumishi na watu mbalimbali ambao unawaandaa kupitia seniors. Bwana, asante kwa ajili yao na nafasi zao. Mungu, wanaweza kuwa nakumbana na changamoto mbalimbali katika maisha, zikiwemo hizi ambazo umetueleza. Nasi tunakuomba katika jina lako takatifu, tusaidie kuweza kuzishinda na tuendelee kukiri na kuyashika sana maungamo yetu. Tuendelee kukumbuka neno lako linatufundisha nini. Tusaidie tuendelee kuhimili changamoto na misukosuko ya hii dunia. Mungu, kwa kuwa wewe uliushinda ulimwengu pamoja na dhiki zote ulizozieleza. Mungu, tusaidie kuendelea kushinda ulimwengu. Kwa mamlaka ya jina lako takatifu tumekuomba. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hongereni kwa kushiriki ibada ya siku leo. Tunamshukuru Mungu kwa kupata neema kusikia ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Asante sana mtumishi wa Bwana, barikiwe Mungu. Tumtukuze Mungu kwa Utatu Mtakatifu. 1, 2, 3. Asante, mbarikiwe nyote mliofanikiwa kushiriki ibada hii.